Jina langu naitwa John Richard Kipalamoto. Ni mwenyekiti na mratibu wa mashindano ya Kuambiana Cup. Kuambiana Cup mwaka huu inatimiza miaka mitano, na mwaka huu tunatarajia tuzindue katika kijiji cha Ngelenge. Hapa kuna timu jirani ambao ndo mabingwa watetezi ambao wanaitwa Shuma FC. Shuma FC watapambana na Masasi FC katika uzinduzi. Hapa tumekuja na timu yangu kuja kukagua uwanja kwa ajili ya mtanange huo ambao tunatarajia utapigwa tarehe 26 mwezi huu wa 6 siku ya Jumatano. Kwa hiyo tumekuja kukagua. Tulikuja mara ya kwanza tukakagua uwanja na tukaelekeza vitu ambavyo changamoto ambazo tulikuwa tumeziona. Na leo tumekuja tena kuangalia kuona kama vile zile changamoto ambazo tulikuwa tumeelekeza zitatuliwe kama zimekusha tatuliwa. Kwa hiyo bado tunaendelea kuelekezana kuona nini kifanyike kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa katika ubora ambao unatakiwa siku hiyo. Kwa hiyo tuko hapa na timu nzima ya ukaguzi na tunaendelea. Bado changamoto ndogo ndogo zipo, changamoto haziwezi kukamilika zote kwa wakati mmoja. Basi tunajitahidi kuhakikisha kwamba zile ambazo tunaziona basi zinafanywa kazi kwa wakati na mambo yanakuwa mazuri. Kwa kweli mwaka huu tunakuja kivingine. Tunatimiza miaka mitano, kwa hiyo tunasherehekea kutimiza miaka mitano ya Kuambiana Cup, na tutaona kuona kabisa kwamba mambo yanakuwa mazuri kabisa katika kijiji hiki, mambo yanakuwa mazuri kabisa katika uwanja huu. Watu wafurahi. Huu uwanja huwa unajaza watu wengi sana. Watu wanatoka katika vijiji vya jirani, kutoka Litui, kutoka Msungu, kutoka Masasi, Ruilo wapi, kote huko wanakuja kujumuika mahali hapa. Na tunatarajia kuwa na ngoma zetu za asili, hiyo hatuwezi kusahau. Kuna kina mama hapa wanacheza ngoma inaitwa Kihoda. Kihoda mara nyingi inachezwa na kina dada, lakini kuna kina mama wanacheza Maharamisi, lakini kuna mganda. Hata ndugu yangu aule kule Dar es Salaam anaucheza sana mganda. Lakini vile vile tuna ndugu zetu Wasukuma wamehamia huku na wao wana ngoma zao za Kisukuma. Kwa kweli wanachangamsha. Kwa hiyo tunatarajia kuona kwamba hayo yote mwaka huu yakitokea katika uwanja huu wa Ngelenge. Na mimi niwaombe wana Ngelenge wote, kwanza niwashukuru kwa maandalizi mazuri ambayo wamekwisha kuyafanya na ambayo wanaendelea kuyafanya. Hata leo tumekuja tumepata mapokezi mazuri, pamoja na kwamba tulikuwa tunakuja kukagua tu uwanja. Tuna watu wengi ambao wametupokea na sisi tumeshirikiana nao, na tunawashukuru kwa ushirikiano ambao wametupa. Lakini vile vile wana kijiji, wazee wa hapa, na wao wametupokea. Tunaamini kabisa mambo yetu mwaka huu yatakuwa mazuri na yataenda vizuri kabisa kama ambavyo tunayatarajia. Jambo jingine ambalo ninaliona kwa kweli, hata wana kijiji wenyewe na wenyeji wa hapa wamepokea vizuri, na wanasubiri kwa hamu siku hiyo ya tarehe 26 kuona kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa kifanyike basi kifanyike. Tunawashukuru sana. Na vile vile tunatarajia wageni mbalimbali ambao watakuwepo mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi, sherehe zetu za uzinduzi. Na kabla ya uzinduzi tutakuwa na mambo ambayo tunatarajia kuyafanya, mambo ya kijamii kuyafanya katika tarafa hii ya Masasi. Tunatarajia kwenda kutoa zawadi katika vituo vyetu vya afya vya Manda na Luilo. Ni vituo ambavyo vimekuwa vikihudumia wanajamii wote wa tarafa hii ya Masasi pale wanapokuwa wamepata matatizo ya kiafya na akina mama kujifungua. Kwa hiyo huko tunatarajia kwenda kutoa zawadi. Baada ya hapo tutatarajia tena kupita kwenye shule ya msingi Kingole, shule ambayo mkurugenzi wetu wa Kuambiana Investment Company Limited alisoma. Kuambiana Investment ndio wadhamini wakuu wa mashindano haya. Kwa hiyo shule ambayo alisoma, tutaenda pale kuona kuna shughuli zinaendelea pale ambazo zilikuwa zimedhaminiwa na kufadhiliwa na Kuambiana mwenyewe. Kwa hiyo tuna mambo ambayo mengi ya kuyafanya katika kuhakikisha kwamba shughuli ya uzinduzi wa mashindano haya kwa mwaka huu wa 2024 zinakwenda kufana. Kwa hiyo mambo tumejiandaa vizuri, timu nzima iko hapa. Kuambiana Cup, rudisha furaha nyumbani.